tukuza na kukupa heshima, maana Mungu uko hapa kufanya na kutenda kwa uaminifu wako. Nami naomba Mungu leo viwango, msaidie huyu mama na msaidie huyu baba na msaidie huyu kaka anatufuatia mahali kwa mahali kutoka kwenye TV online na aliyoko hapa. Ule uwezo wako unaotuhudumia mahali hapa, Bwana utembee pamoja. Mungu tuone akiongezea kutoka mahali kwenda mahali kwingine, sababu Bwana uko pamoja naye. Jitukuze mwenyewe Yesu na utende kwa viwango vya kwako katika jina la Yesu Kristo, na useme na kanisa lako wazi wazi katika utukufu na heshima yako Bwana, ili Mungu pate kukuletea Yakobo kwenye hii madhabahu kwa Yesu Kristo Mwokozi na Mungu mkuu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Shangilie Bwana kwa makofi mengi mengi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Naomba uketi kwenye uwepo wa Mungu wetu, naomba uketi kwenye uwepo wa Mungu wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa umeketi, tufanye kitabu cha Isaya ile sura ya 33 ule mstari wa 22 ambao tumekuwa tukitembea nao kuanzia siku ya Jumapili kama mstari kiongozi wa semina hii. Kitabu cha Isaya ile sura 33 ule mstari wa 22, Biblia inasema, kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu, Bwana ndiye mfanya sheria wetu, Bwana ndiye mfalme wetu, ndiye atakaye tuokoa. Kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu, Bwana ndiye mfanya sheria wetu, Bwana ndiye mfalme wetu, ndiye atakaye tuokoa. Na jana nikakuongezea kile kitabu cha Ufunuo ile sura ya 3 na ule mstari wa 20 na 21, kitabu cha Ufunuo ile sura ya 3 mstari wa 20 na wa 21. Jina la Bwana libarikiwe. Na siku ya juzi tulifungua, tulianza kuweka msingi katika somo hili ambalo Mungu ametupa, ambalo linasema mfanye Mungu kuwa mwamuzi wako kimaisha, ili akutoe ulipokwama na kukuketisha kwenye kiti chake cha kifalme. Mfanye Mungu kuwa mwamuzi wako kimaisha, ili akutoe ulipokwama na kukuketisha kwenye kiti chake cha kifalme. Na tukaweka msingi siku ya kwanza, na siku ya pili ambayo ni jana tukaanza kumketisha Mungu kwenye afya yetu, ili awe Mungu mwamuzi kwenye afya yetu na changamoto yote tunayopitia, ili Mungu apate kuamua hiyo changamoto. Na ndio maana kwenye kile kitabu cha waraka wa 3 wa Yohana ile sura ya 1 na mstari wa 2 anasema, mpenzi naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mpenzi naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Na jana tukaangalia pointi ya kwanza, natamani kurudisha kwa haraka, kwamba Mungu ni Mungu mwamuzi kwako, na mapenzi yake Mungu mwamuzi wa afya, awe mwamuzi wa afya yako, ili kukuandaa kwa ajili ya utumishi waliokuitia katika madhabahu yake, ambayo yeye ni Mungu mwamuzi. Mungu yeye ni Mungu mwamuzi kwako, na mapenzi yake awe Mungu mwamuzi kwa afya yako, ili kukuandaa kwa ajili ya utumishi aliyokuitia katika madhabahu yake, ambayo yeye ni mwamuzi. Na tukaanza kile kitabu cha Isaya sura ya 49 ule mstari wa 1 hadi wa 3, kitabu cha Isaya 49 ule mstari wa 1 hadi wa 3, na kitabu cha Yeremia ile sura ya 1 mstari wa 4 na ule wa 8 anasema, kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua, na nilivyokuumba nikutakasa, nimekuweka kuwa nabii ili kubomoa, kuharibu, ili kujenga na kupanda. Na kile kitabu cha Isaya sura 38 ule mstari wa 1 hadi wa 8, na kitabu cha Waamuzi ile sura ya 2 mstari ule wa 18. Kwa hiyo Mungu anapokuwa mwamuzi kwako na akawa amekuita, anataka atengeneze afya yako ili usiwe na uzuru wa jambo lolote anapokuita kwa ajili ya utumishi wa madhabahu ya kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Natamani kupitia kunifanya division haraka haraka ili tuishie mahali tumeishia jana, alafu tuendelee mbele. Na tukawa na pointi ya pili ambayo nasema, mfanye Mungu kuwa mwamuzi kwenye afya yako na uzao wako, ili akuponye na kukuepusha na changamoto zote za kiafya, kwa kujidhihirisha kuwa ni mponyaji kwako na uzao wako. Mfanye Mungu kuwa mwamuzi kwenye afya yako na uzao wako, ili akuponye
na kukuepusha na changamoto zote za kiafya kwa kujidhihirisha kuwa mponyaji kwako na uzao wako. Na tukaelekea kitabu cha Yohana sura ya 5 ule mstari wa 2 hadi ule wa 9. Kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 2 hadi wa 9, na kitabu cha Yeremia ile sura 30 mstari wa 17a. Kitabu cha Yeremia 30 mstari wa 17a, na kitabu cha Luka ile sura ya 5 mstari wa 17, na waraka watatu wa Yohana kitabu cha Yeremia ile sura ya 30 na mstari wa 17. Kitabu cha Yeremia ile sura 30 na mstari wa 17, na kitabu kile cha Isaya sura ya 53 mstari wa 4 na wa 5, anasema alijeruhiwa kwa makosa yetu na adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yetu, lakini kwa kupigwa kwake Yesu mimi na wewe tumepona. Haleluya. Na tukawa tuna pointi nyingine ya 3 ambayo inasema magonjwa mengi hubeba roho za mauti ili kutafuta uhai wako, lakini ukitambua na kumfanya Mungu kuwa mwamuzi juu ya afya yako, utakuwa salama na kufikisha kwenye hatima yako kimaisha. Magonjwa mengi yamebeba roho za mauti ili kutafuta uhai wako, lakini ukitambua na kumfanya Mungu kuwa mwamuzi wako na juu ya afya yako, utakuwa salama na kukufikisha kwenye hatima yako au na kuifikia hatima yako. Na ile Zaburi ya 118 ule mstari wa 15 na hadi wa 17, Zaburi ya 118 ule mstari wa 15 hadi ule 17, na kitabu kile cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 23, kitabu cha Mathayo sura ya 4 ule mstari wa 23, na kitabu cha Isaya ile sura ya 38 mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Isaya 38 ule mstari wa kwanza hadi wa 8, na kitabu cha Kutoka ile sura ya 23 mstari wa 25 na wa 26. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 23 mstari wa 25 na wa 26. Jina la Bwana libarikiwe. Na tukashughulika hapo kwa muda ambao Mungu alitupa, na tukatoka hapo tukawa tuna point nyingine ambayo nasema Mungu anapofanyika kwa maamuzi wa afya yako, Mungu anafanyika kwa maamuzi juu ya afya yako, anataka kukuponya ili jambo jipya lichipuke kwako, ikiwa ni pamoja na kutenga na mavifungo na vya magonjwa yanayotesa familia na ukoo kwenu. Mungu anafanyika kwa maamuzi wa afya yako. Mungu anafanyika kwa maamuzi wa pekee juu ya afya yako. Anataka kuponya ili jambo jipya lichipuke kwako, ikiwa ni pamoja na kutenga na vifungo vya magonjwa yanayotesa watu wa familia kwako na ukoo kwako. Na kile kitabu cha Ezekiel sura ya 18 ule mstari wa 2 hadi wa 4, kitabu cha Ezekiel sura ya 18 mstari wa 2 hadi ule wa 4, anasema je, maana yake nini hata mkatumi sari hii katika Israeli, kwa mababa walikula zabibu mbichi na watoto wakatiwa ganzi la meno? Alafu anasema msitumie sari hii katika Israeli, kwa sababu roho ile itendayo dhambi ndiyo itakayo kufa. Haleluya. Na tukaangalia kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari wa 27 hadi ule wa 29. Kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 27 hadi ule wa 29, na kitabu cha Luka ile sura ya 9 mstari wa kwanza na wa 2. Anasema uweza wa Bwana ulikuwepo ili upate kuponya. Na hapa uweza wa Mungu uko ili upate kuponya magonjwa yako. Na tukawa tumekomea hapo, lakini naomba nikuongezee kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 17 mstari wa 7 hadi ule wa 9. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 17 mstari wa 7 hadi ule wa 9, na kitabu cha Wafalme wa pili ile sura 20 ule mstari wa 5 hadi ule wa 11. Utaingiza kwenye pointi ya ambayo ni ya 4 ambayo tulishia hapo jana. Kama notisi yako na chakula chako cha njiani, unaweza kujisomea ukiwa nyumbani. Lakini natamani tuendelee leo kama ni siku yetu ya 3. Natamani tusogee mbele na pointi ambayo nasema namna hii, kwamba Mungu anapojidhihirisha kuwa mwamuzi wa afya yako na uzao wako, anataka jambo jipya litokee kwako kwa kuondolea vizuizi vya mambo yafuatayo. Mungu anapojidhihirisha kuwa mwamuzi wa afya yako na uzao wako, anataka jambo jipya litokee kwako kwa kukuondolea vizuizi vya mambo yafuatayo.
Namba 1, Mungu anapokuwa mwamuzi anataka kuondolee magonjwa ya kurithi yanayotesa watu wa ukoo na familia ya kwako. Mungu anataka kuondolee magonjwa ya kurithi yanayotesa watu wa ukoo na familia ya kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Kile kitabu cha Isaya ile sura ya 10 mstari wa 27, kitabu cha Isaya 10:27, kitabu cha Isaya 10:27. Isaya 10:27 inasema hivi: tena itakuwa siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Tena itakuwa siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Na kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 30, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 ule mstari wa 30, kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 4 na ule mstari wa 30, kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 4 na ule mstari wa 30, Biblia inasema namna hii. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari ule wa 30, anasema ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vitafanyika kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Na 31 anasema hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatakaswa, wote wakajawa na Roho Mtakatifu, wakasema kwa lugha, wakanena kwa neno la Mungu na kwa ujasiri. Wakanena kwa neno la Mungu na kwa ujasiri. Na kile kitabu cha Luka ile sura ya 18 ule mstari wa 30 na wa 42, kitabu cha Luka ile sura ya 18 mstari wa 42, kitabu cha Luka ile sura ya 18 na ule mstari wa 42, Biblia inasema Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Upewe kuona, imani yako imekuponya. Na jioni ya leo Mungu ambacho anatamani ni akutoe kwenye magonjwa ya kurithi. Magonjwa yaliyomuua baba, yameua na mtoto, yameua na mjukuu, na waliobaki wanasema hata sisi hatuko salama. Jina la Bwana libarikiwe. Na ni maombi yangu mbele za Bwana, Mungu aondoe kila nira inaua watu wa nyumbani kwenu, inayotesa watu wa nyumbani kwenu. Hata kama adui aliweka nira ambaye inanyonga watu wanaoingia, watu wanaotoka, watu wanaongezeka, wajukuu na vitukuu, Mungu wa hii madhabahu aondoe hiyo nira inayotesa maisha ya watu wa nyumbani kwenu na inaua watu wa nyumbani kwenu, akuponya kwa utukufu wa jina la kwake. Maana ni yeye amesema kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Kwa hiyo ukiwa kwenye hii madhabahu, amini kabisa kwamba ugonjwa uliomuua baba, uliomuua mjomba, uliomuua shangazi hautakuua wewe. Kwa nini? Kinywa cha Bwana kimenena haya. Wanaonielewa waseme amen. Na ni maombi yangu mbele za Bwana aliye hai, akuponya na kila ugonjwa wa kurithi. Usiwa na msiba wako tena katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Kwa namba 1, Mungu anataka kuondolee magonjwa yote ya kurithi yaliyotesa watu waliotangulia kwenye ukoo wa kwenu, kwenye familia ya kwenu. Na ukisimama, usimame kwa sababu Bwana ameyaponya na kuyatetea maisha yako. Wanaonielewa waseme amen, na upokee uzima na uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu ali hai. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu anataka akuondolee magonjwa ya kurithi. Wewe ambao unanitazama kwenye TV online kutoka hapa Agape Kahama, Mungu anataka akuponye na magonjwa yote na misiba yote. Usirisi ugonjwa kutoka mahali kokote, lakini ukae kwenye madhabahu ya Mungu ali hai, maana uwezo wa Bwana upo kwenye hii madhabahu ili kuponya maisha yako na kuyainua tena. Wanaonielewa seme amen. Lakini namba 2,
Mungu anataka awe mwamuzi kwa kutenga na vifo vya kufanana vinavyoua watu wa nyumbani kwenu. Anataka kutenge na vifo vinavyofanana. Namba moja, anataka kuondolee magonjwa ya kurithi yanayofanana. Lakini namba mbili, anataka kuondolee vifo vinavyofanana. Jina la Bwana libarikiwe. Kila kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 5 mstari wa kwanza hadi ule wa 10. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 10, na kitabu cha Luka ile sura ya 7 mstari wa 21, na kitabu cha Luka ile sura ya 7 na mstari wa 21, na kitabu cha Mwanzo 19:19, na kitabu cha Mwanzo 19:19, Yeremia 14:19-20, Yeremia 14:19-20, Yeremia 14:19-20. Na ukisoma ile story ya kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, unakutana mtu mmoja alikuwa anaitwa Anania na Safira. Anania na Safira walipokuwa watumishi wa Mungu na wamepewa nafasi ya kwenda kutoa sadaka, walipokuza shamba la Bwana na wakapeleka sadaka mbele za mitume, na wakiwa wanajua kabisa tunamdanganya Roho Mtakatifu, walipopeleka sadaka mbele za mitume, halafu mtumishi wa Mungu anawauliza, hili shamba mliuza bei hii? Anaambia, ndio mtumishi wa Bwana, tuliuza bei hii. Na Anania alikuwa amemwacha mke wake Safira nyuma, sawa. Alikuwa anajua tukienda wawili lazima pointi idondoke mahali na tuingie kwenye mfumo wa kusema uongo. Jina la Bwana libarikiwe. Na akiwa anafikiri kwamba ameyaponya maisha yake, kumbe ndio anazidi kuyaangamiza. Jina la Bwana libarikiwe. Na alipofika anasema, mtumishi wa Bwana, tuliuza bei hii. Na kuhani anamuuliza, kwa nini nimepatana kumdanganya Roho Mtakatifu? Hajamaliza kuzungumza sana, akadondoka akafa. Na vijana wakachangamkia tenda, wakaenda wakamzika. Wanarudi wanakuta mke wake na Anania, mama Safira, amekuja. Na kuhani anamuuliza, kwa nini mmepatana wewe na mke na mume wako kumdanganya Roho Mtakatifu? Na inawezekana kwa sababu alikuwa ni mama na ana discipline na ana heshima kwa watumishi wa Bwana, inawezekana alipiga mpaka na magoti, anamwambia mtumishi wa Mungu, tuliuza bei hii, hatujachomoa hata 10. Na anamwambia, miguu iliyotoka kumzika mume wako ndio hii hapa. Hajamaliza kuzungumza akadondoka akafa. Kwa kilichomuua Anania na Safira ni kumdanganya Roho Mtakatifu. Na ni maombi yangu mbele za Bwana akutenge na kila vifo vinavyofanana. Hata kama baba yako alikufa kwa HIV, alikufa kwa kansa, tupa kwenye hii madhabahu kwa pili. Ugonjwa uliomuua baba hautakuwa wewe, hautakutesa wewe, hautakusumbua wewe. Bwana atakuponya ili ukae salama kulitukuza jina la Mungu aliye hai. Siku moja tukiwa tuko Mwanza na rafiki yangu engineer Gudra Kimushi, na tukapita kwenye kipengele cha namna hii. Tulipokuwa tunafundisha, yule dada akaja baada ya mafundisho na mwisho wa semina, na akatuambia, mtumishi, kama ulikuwa unahubiri maisha ya nyumbani kwetu. Tukamwambia, what happened? Nini kimetokea? Na analia kabisa. Tukamwambia, nini kimetokea? Na alikuwa na mdogo wake kama wa miaka 10 hivi. Akanambia, unavyotuona hapa, sisi ndio wa kwanza na wa mwisho kwenye hii familia. Na akatuambia baba yake alikuwa ni fundi ujenzi na alikuwa anapenda kulewa. Alipopewa hela yake ya kujenga, akaenda baa akamwagilia moyo, na moyo ukakubali kumwagiliwa. Wakati anavuka barabara pale Mwanza, akagongwa na gari, hakuomba maji, akafa.
Anasema tukamshukuru Mungu, tukatoa sadaka, Mungu atuondolee roho ya msiba. Majira ya mwaka mwingine uliofuata, kaka yetu ambaye alirisi kazi ya baba yetu ambaye alikuwa anafanya naye kazi, na yeye akaenda baa akanywa. Wakati anakwenda nyumbani, anavuka barabara, akagongwa na pikipiki, akavunjika mguu mmoja mara 4. Wanampeleka pale Bugando, kumbe damu ilikuwa na vilizia ndani kwa ndani. Wanafika kwenye geti la Bugando, yule kaka naye akaitwa mbinguni. Anasema mtumishi, tupo katika hali ngumu ya machozi na ukiwa, misiba haijawahi kutuacha salama. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema baada ya ule mwaka wakaenda nyumbani kwao kijijini kwenda kujengea makaburi ya baba na kaka. Kijana mmoja ambaye alikuwa ni mdogo wake mwingine, hajawahi kulewa kabisa, hajui hata harufu ya pombe. Kwa hapo kijijini, vijana wenzake wakaenda kumtembelea. Baada ya msiba ile kumaliza matanga ya mwaka mmoja, kwa hiyo wakaenda kutembea, na adui akamkutanisha na grupu la kwake. Kijana ambaye alikuwa hajui pombe wakampeleka baa. Wakabanya, onja kidogo bwana, onja, simeandikwa pombe sio dhambi bwana. Wakampa na maandiko, mpe kileo maskini ili asahau shida zake. Na kijana akaingia kwenye mfumo. Jina la Bwana libarikiwe. Akaanza kuonja, akaonja akawa zinakolea. Ili anasema ilipofika majira ya saa 5, wale waliokuwa naye akawaaga, anakwenda nyumbani kwa sababu bado wapo kwenye msiba na amekuja kwenye kujengea makaburi. Anasema akiwa anakwenda nyumbani kwake, wakatokea watu wanafukuza mwizi. Na yule mwizi, kwa sababu ni kijijini, kuna miti, kuna giza, kuna watu wanatembea, yule mwizi akawapotea. Wakamkamata kijana ambaye alikuwa hajawahi kuiba wala hajawahi kulewa, wakampiga, wakamuua. Anaambia mtumishi wa Bwana, kinachotuua sisi ni ulevi tu. Utaona kuna wengine wanakwambia, jamani, kilichomuua baba yangu ni kansa na mama yangu ni kansa, na mimi unavyoniona hapa mtumishi wa Bwana nina kansa. Niko hapa kuambia Mungu amesikia maombi yako. Unayenifuatilia TV online kutoka hapa Kahama, Mungu amesikia maombi yako. Hata kama baba alikufa kwa ajali, baba alikufa na kansa, baba alikufa na sukari, Mungu wa hii madhabahu atakuponya. Hautaingia kwenye mfumo wa adui tena. Bwana atakupigania wewe, nawe upate kunyamaza kimya. Wanaonielewa seme amen. Hautaingia kwenye mfumo wa adui, hautaingia kwenye mfumo wa mauti wala magonjwa. Bwana atakuponya, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Wanaopokea waseme amen, na wapiga makofi mengi na vigelegele mbele za Bwana aliye hai. Na namba 3, Mungu anataka awe mwamuzi na kutoe kwenye tabia kuponya na tabia za kurisi. Mungu anataka awe mwamuzi na kutoe kwenye tabia za kurithi. Awe mwamuzi na kutoa kwenye tabia za kurisi. Jina la Bwana libarikiwe. Na huu ni ugonjwa mwingine ambao umetesa watu wengi sana. Na Mungu akiwa mwamuzi anataka kuchomoe huko, ili ukae na tabia za Mungu aliye hai peke yake. Jina la Bwana libarikiwe. Kile kitabu cha Ezekiel sura ya 16 ule mstari wa 44. Kitabu cha Ezekiel ile sura ya 16 mstari wa 44. Kitabu cha Ezekiel ile sura ya 16 na ule mstari wa 44. Ezekiel sura ya 16 ule mstari wa 44, Biblia inasema hivi: tazama kila mtu atumie misali hii. Tazama kila mtu atumiaye misali atatumia misali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Jina la Bwana libarikiwe. Na kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 3 na mstari wa 3,
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 3 na mstari ule wa 3, Biblia inasema hivi. Kitabu cha Mathayo cha Wakorinto. Kitabu cha Wakorinto ile sura ya kwanza ya 3 na mstari wa 3. Kitabu cha Wakorinto ile sura ya 3 na mstari wa 3. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 3 na mstari wa 3, Biblia inasema hivi: kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini? Ninyi tena mnaenenda kama jinsi ya binadamu. Haleluya, haleluya. Na hii ni ugonjwa mwingine ambao umetesa watu wengi kwenye kanisa la leo. Mtu ameokoka, anakuja kanisani, lakini ukisikia tabia za kwake utasema Mungu ana watu wake. Na leo nimeona kingine. Kwa hiyo Mungu anatamani akutoe kwenye tabia za asili za kurithi ambazo zimewatesa watu, zimewasumbua watu, na wengine wamejifanya wana Yesu lakini kumbe wanabari Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tabia za kurithi. Ujaye kuona labda ni mwimba kwaya, alafu labda ni mpigaji labda, alafu mwalimu anamwambia tunapiga E sharp na ni siku ya Jumamosi, anaambia mwalimu siwezi kupiga hiyo, sijazoea. Alafu kama ni mdada au ni mkaka, anakamata mkoba wake anakwenda nyumbani, anasema ngoja tuone kama itaimbika. Haleluya, haleluya, haleluya. Au nitumie mfano huu. Unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu, labda ni mdada au ni mkaka, alafu umeokoka na unampenda Yesu, alafu unapita katikati ya wakaka na unawasalimia, jamani wapendwa, Bwana asifiwe, au kama ni watazama mambo. Na labda mwingine anakuambia, mchungaji sema hauna buku ambao haina kazi, na kama unayo ukawapa, halafu ile unawatega mabega, unaondoka unakwenda labda kanisani, wanakuambia binti huyu anajisikia, analinga, na umewasalimia na buku isiyokuwa na kazi umewapa, lakini bado wamekusema vibaya. Halafu anaongeza mwingine anasema, yani hata dada yake ndivyo alivyo, hata ndugu zake ndivyo walivyo. Niko hapa kuambia Mungu akutenge na kila tabia za kurithi, za kifamilia, za ukoo, akufanya kwa tabia ya Mungu wa hii madhabahu aliyekomboa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo Mwokozi. Tabia. Unaweza ukaanza kwenye mfumo, halafu ukasema mbona nimeokoka, mbona nampenda Bwana, mbona nafunga, lakini ukaa hausogei mahali. Na huu ni ugonjwa mwingine mbaya kuliko dhambi, na umewatesa watu wengi kwenye kanisa. Tabia. Na asiwe na hela. Nikutana mzee mmoja nikiwa Karagwe kwenye ibada huko, anamuita mchungaji kwa ufungua gari, pastor come here pastor. Nikasema hivi ni viumbe vingine na Mungu ametuletea kingine. Kwani maombi yangu mbele za Bwana akutoe kwenye tabia za asili za kurithi. Na ziko zingine mpaka kabila, unamwona mtu tu yuko hapo, nasema huyu kaka anajisikia, anaringa, alafu nasikia mwingine anasema kabila hili ndivyo alivyo. Na mwingine hata hana hela, hata ukimwambia nipe 10 hapo dadawiti hana, lakini anatoka mkogo, alafu nasikia kabila hili ndivyo walivyo. Na ni maombi yangu mbele za Bwana akutoe kwenye tabia, iwe ni za asili, iwe ni za ukoo, iwe ni za kifamilia, akutengeneze kama mtumishi wake utakayekaa kwenye madhabahu, asiwepo akunyosha mkono juu yako isipokuwa Mungu aliyekuita peke yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wananielewa, na naomba Mungu akutoe kwenye hiyo tabia, akutoe kabisa. Haleluya, haleluya. Okay, nitamani tusogee kidogo, muda wetu umekwenda, lakini twende na point nyingine. Anasema Mungu anayekuketisha, Mungu anapokuketisha kuwa mwamuzi juu ya afya yako, Mungu anapoketishwa kwa maamuzi kwenye afya yako, ni kazi yake kuendelea kukulinda kiafya ili uendelee kulitumikia kusudi lake na kustawi toka pande zote za maisha yako. Mungu anapoketisha wewe na afya yako na kuwa mwamuzi, ni juu yake kulinda afya yako ili uendelee kustawi na kuzaa matunda ili kulitumikia kusudi lake na kustawi toka pande zote. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo maombi yangu mbele za Bwana, Mungu akutengenezee neema ya kuongezeka, na anapolinda afya yako usifikie analinda kwa sababu ya kawaida. Ana mpango mkakati na wewe, ana makusudi na wewe, ana jambo anataka kufanya na wewe, na kazi yake anapolinda afya yako anataka uendelee kumtumikia katika roho na kweli, na akupeleke mahali alipokusudia ili akubariki, ili akuinue, ili akutakase, na achilia baraka toka pande zote za dunia, asema Bwana wa majeshi aliye hai. Kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 8 mstari wa 16, kitabu cha Mathayo ile sura ya 8 ule mstari wa 16, kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 16 hadi ule wa 18. Andika kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 16 hadi wa 18, na kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 12 ule mstari wa 1 hadi wa 3. Kitabu cha Mathayo Mwanzo sura ya 12 ule mstari wa 1 hadi wa 3, na kitabu cha waraka wa 3 wa Yohana ile sura ya 1 na mstari wa 2. Kitabu cha waraka wa 3 wa Yohana ile sura ya 1 na mstari wa 2, ambao anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Roho yako ifanikiwavyo, maana yake ni mapenzi ya Mungu alinde afya yako, alinde uchumi wako, alinde kazi yako, alinde afya yako na roho yako, adui asishike mahali kokote, ikae mbele za Bwana aliye hai. Haleluya. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ni yeye akuketishe kwenye kiti cha enzi cha kifalme pamoja na afya yako. Kuna watu wametembea, wanajiita wameokoka, wanampenda Yesu, lakini afya bado haijakitishwa. Na ni maombi yangu mbele za Bwana, Mungu wa hii madhabahu akuketishe na kila kitu cha kwako, iwe ni afya, iwe ni uchumi, iwe ni baraka, na roho yako isiondoke mbele za Bwana aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kile kitabu cha Mwanzo sura ya 12, kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 1 hadi wa 3, binasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na kubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitabariki wakubarikio, na yeye akulanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mungu anapokutoa mahali, wengine wametoka Bukoba, wengine Mwanza, wengine Shinyanga, wengine Singida, amewaleta hapa Kahama kwa makusudi ili apate kubariki, lakini ili aponye na afya zenu mnapoingia katika mji huu wa kigeni. Baraka za Bwana ziwe pamoja na ninyi. Afya iliyo ndani yako ikae sawa sawa na makusudi ya Mungu aliyekutoa mahali ulikotoka, akuingiza katika mji huu wa kigeni ili apate kuyabariki na kuinua maisha yako. Kwa hiyo hawezi kuleta hapa afya ikiwa mgogoro, lazima akuponye kwanza ili anapoanza kubariki na kuinua maisha yako ujue kwamba ni Bwana aliyefanya haya.
Haleluya, haleluya. Na wapo wale ambao ni special, wakianza kulaani mtu, analaani kuanzia uzao, anaweka hapo watoto, anaongeza mpaka na ng'ombe. Kama una gari anasema na gari na ilaaniwe. Lakini Yesu anasema yeye atakaye kulaani atalaaniwa, na atakaye kubariki atabarikiwa. Na kuna watu mpaka wanagusa mpaka afya, yani na kuombea tu ugongwe na gari ufe, alafu ili ufaidike nini? Alafu kimkuta kanisani, Bwana usehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu ntatembea na wewe. Ni Yesu yupi huyo? Yupi? Yupi ambaye amekutuma ulaani watu? Na usio mnunua kagari kazuri kanaitwa IST, unasikia wanakuambia mchungaji, gari yenyewe mbaya kama baby walker, lakini baba yake hana na amekufa hana. Na ni maombi yangu mbele za Bwana, hata kama una IST ni ya kwako, hata kama ni baby walker ni ya kwako. Mungu aliyekuponya na magonjwa na akakuleta katika nchi hii ya kigeni, acha akubariki. Wanaokasirika wakasirike, wanaonuna wanune. Aliyebarikiwa na Bwana amebarikiwa tu, hawezi kushindana naye. Lakini ungelikuwa unajua, hata ukamwombea mtumishi wa Bwana, mchungaji, Mungu akubariki, yani hii vitu si gari nzuri, hii haili mafuta, unashangaa na foleni nasogea taratibu taratibu. Mungu amemtoa huyo, anasogea anampeleka na katibu hapa, anamletea Range Rover, na mwingine anamletea Vix. Mimi nakwambia kuna watu wengine walishabarikiwa, lakini laana za kulaani watu, na wao wameingia kwenye mfumo wa adui, wamelaaniwa, wako pale pale kama jiwe la mtoni, hawasogei. Jina la Bwana libarikiwe. Na ni maombi yangu mbele za Bwana, Mungu akutengenezee neema ya kuongezeka, ya kuongezeka, uwe taifa kubwa, na atakaye kulaani alaaniwe, alaaniwe, alaaniwe. Narudia tena, jina la Bwana libarikiwe. Na kila kitabu cha Mathayo ile sura ya 10 na mstari wa kwanza, kitabu cha Mathayo ile sura ya 10 na ule mstari wa kwanza, Mathayo sura ile ya 10 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema namna hii: akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu, wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina, na udhaifu wa kila aina. Na Mungu aliyeko hapa akupe neema na akuinulia mtu atakaye kuombea ili afya yako isitikisike, ili afya yako isipite mahali pagumu. Na kama kuna mapepo yakemewe, na kama kuna mizimu ikemewe. Lakini udhaifu wa kila aina, hata kama huna hela ni udhaifu, hata kama huna nyumba, Bwana akupe, ili watesi wako na maadui zako wajue kwamba hakika Mungu aliyeponya watu amewabariki watu, Mungu aliyeponya watu amewastawisha watu wake. Nami ni maombi yangu mbele za Bwana, ayastawisha maisha yako tena katika jina la Yesu. Hata kama ulitumbuliwa na watu wakasema vibaya, wakakutandika matangazo, niko hapa kuambia bado utainuka tena, bado utastawi tena, afya yako itainuka tena. Kwa nini? Yuko msemaji wa mwisho, jina lake anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Huyo tu ndio msemaji wetu wa mwisho. Waliobaki watu wapiga debe, na acha wapige debe. Na kazi ya mpiga debe, ukienda stendi kama hapo Kahama, stendi kuu, takwambia Dar es Salaam naenda, muda huu unaondoka, huu inaondoka. Yani wahi city, hii ni luxury full AC. Lakini gari kijaa, mpiga debe yuko pale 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 pale.
wanasafiri, hao wanaenda. Na acha tuimbe mbele naendelea, tuimbe mbele naendelea. Wapiga debe waliopiga debe kwenye maisha yako, acha wabaki pale pale kama jiwe la mtoni. Asikiaye na afahamu. Hapo ni mama kukanyaga waya. Haleluya, haleluya, haleluya. Na Mungu akuponye na udhaifu wa kila aina, na udhaifu na magonjwa ya kila aina. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu mfanya sheria na maamuzi juu ya maisha yako. Mungu mfanya sheria na maamuzi juu ya afya yako. Hawezi kuzuiliwa na magonjwa na laana za ukoo wako, ili kutimiza ahadi zake kwako. Mungu mfanya sheria na maamuzi juu sana kimaisha. Hawezi kuzuiliwa na magonjwa na laana za ukoo wako, ili kutimiza ahadi zake kwako. Maana yeye ni mwamuzi mkuu. Maana yeye ni mwamuzi mkuu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu kwenye maisha kutana nao, anakwambia siwezi kufanikiwa. Kwani unamwambia kwa nini? Anasema hata baba yangu mpaka anakufa hajawahi kufanikiwa, na kilichomuua ni kitu fulani. Anasema ukisubutu tu umeondoka. Lakini kwa hapa kuambia hautazuiliwa na laana za ukoo na magonjwa ya ukoo, ili upate kubarikiwa, ili upate kufanikiwa, ili upate kuinuka na kuangaza. Baba mmoja rafiki yangu alipokuwa amenunua gari inaitwa Escudo, na alikuwa ni mfanyakazi wa taasisi fulani. Kwa hiyo aliponunua gari, ghafla akaanza kuumwa. Na alipokuwa anaumwa, akaenda hospitali, akajiangalia, akasema kesho naweza kwenda kazini. Na akaenda. Anafika kazini, mke wake anakuta amempigia simu zaidi ya miskori 10 na zaidi. Na kabla hajaingia kazini akaamua kupiga simu. Mke anamwambia rudi nyumbani, kuna shida. Akaambia kuna nini? Nimetoka sasa hivi. Akaambia rudi nyumbani, kuna shida. Ile baba akaaga pale ofisini, akachukua pikipiki ya ofisi. Anafika nyumbani, anakuta gari aliyonunua inaishiria kuwaka moto, imeteketea na moto ndio unaisha kabisa. Ile anakata simu, anakata simu, anapokea simu nyingine ya baba yake mzazi, na anamwambia kwa nini umenunua gari na wazee hawajakupa ruhusa? Na muda uliopita alikuwa anaumwa, amejitahidi, ameenda kazini, hata chombo chake cha moto kimekwisha. Kuna watu wakihitaji kufanikiwa mpaka mizimu iamue anafanikiwa kutoka wapi, anapenda kutoka wapi. Lakini niko hapa kuambia hakuna laana itakayopingana na uwepo wa Mungu ulio kwenye hii madhabahu, na Mungu ambaye anaweza kuponya na ambaye anaweza kubariki. Hata kama mizimu ya ukoo imekasirika, Bwana akiamua kuponya atakuponya, akiamua kubariki atakubariki tu. Miaka ya nyuma, wakati naanza kuhubiri, nikaletewa tiketi kwenda Entebbe, Uganda. Na ni mara yangu ya kwanza kupanda ndege. Kwa nikaletewa tiketi ya Uganda Airline. Halafu niliposoma kule ndani, ikawa mnasema checking time. Ilikuwa saa 7 kama na robo hivi. Mimi na ushamba wangu wa kihaya nikaenda saa 8 kasoro. Na ninasukuma kile kitoroli, nimeweka begi zangu hapo kwa madaha taratibu. Dada wa checking akaniambia fanya haraka brother, ndege inakaribia kubodi. Hata kubodi yenyewe sijui. Haleluya. Halafu akanikazia macho, sio na kitu gani. Akaniambia mtumishi wa Bwana, ndege ikibodi haupandi.
Mimi ndio kwanza niko nasukuma kitorori, nimetuna na mgongo. Nikamwangalia kwa jicho la tatu, nikamwambia, dada, ungelijua mimi navuka mpaka hapa. Baba alikufa hajapanda ndege, babu amekufa hajapanda ndege, na mtumishi wa Bwana leo napanda ndege. Ninavunja mipaka hapa, ninavunja mipaka hapa. Na ni maombi yangu mbele za Bwana, usife bila kupanda ndege, usife bila kufanya mambo makubwa kwenye ukoo kwenu. Haleluya. Halafu ndio majira ambayo baba amekufa, ameuawa. Halafu baada ya mwaka mmoja naletewa tiketi, sema baba alikufa hajapanda ndege, lakini mimi mtumishi wa Bwana leo navunja mipaka. Na ni kama, dada, raha najipa mwenyewe, iniache sawa, nipande sawa. Kuna mahali wanadamu wasikushauri, raha jipe mwenyewe. Hata kama ni kanisani, andika na 4 kabisa. Hata kama utalala ukaamshwa, Bwana amka, amka. Yesu sio mapepo, Yesu uko mahali sahihi, na umeamua kujipa raha mwenyewe, na raha upokee tena kwa jina la Yesu aliye hai. Yeye kuna wazee wa kanisa kwenye makanisa ya Pentekoste, lala, amka, amka, amka wakati wa neno. Hapa ndio mahali sahihi pa kujipa raha. Kuna watu wanalala mchungaji, wanakabwa nyumbani, unafikia anachana mbao na msumeno, lakini kumbe nyumbani halalagi. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Kile kitabu cha Zaburi, ile sura ya 103 na ule mstari wa 3 hadi wa 6. Zaburi ya 103 ule mstari wa 3 hadi wa 6. Zaburi ya 103 ule mstari wa 3 hadi wa 6. Biblia inasema hivi: akusamehe maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema ujana wako na kuna aushibisha mema uzee wako, ujana wako tarejezwa kama tai. 6 nasema, Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Hukumu na haki kwa wote wanaoonewa. Na Bwana akutoe leo, akutendee hukumu na haki, hata kama unaonewa na magonjwa ya ukoo na misiba ya ukoo. Akutendee hukumu na haki, uinuke na kuangaza katika jina la Yesu aliye hai. Wanaonielewa sema amen. Ongeza na Zaburi ya 107 mstari wa 20 na 21. Zaburi ya 107 mstari wa 20 na 21, na Zaburi ya 7 mstari wa 11 na ule wa 13. Zaburi ya 107 mstari wa 20 na wa 21, na Zaburi ya 7 mstari wa 11 na ule wa 13. Naomba usimame na miguu yako miwili. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia, kwa bei ya mauti yake nimekuwa mtoto wa kombolewa. Haleluya. Mimi mwana wake kombolewa, lewa na kombolewa na damu ya Yesu. Mungu katikati ya miungu, umetupa heshima ya kusema neno lako kwenye hii madhabahu. Nami naomba Bwana yaponye maisha ya watoto wako, wana changamoto za maisha, za kifedha, za kimaisha, za kimagonjwa. Bwana
naomba mkono wako wenye nguvu uwe pamoja nao wanapokwenda kwa sadaka hii. Mfalme wa falme, unapokea sadaka hii, pokea na magonjwa yao na udhaifu wao Bwana, maana waliosema hapa watakuwa ni mahali pa makimbilio wakati wa Bwana tufani. Watu wako wamekimbilia kwenye hii madhabahu, waponye ili iwe ushuhuda kwenye hii madhabahu ya kwamba uko Mungu, uko hai, unaweza kuponya namna hii, unaweza kuweka huru na kuwatoa kwenye funga mbalimbali. Katika jina la Yesu aliye hai, tunaombea na sadaka nayotoa ifanyike harufu nzuri ya manukato. Bwana ukawaponye kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi na Mungu mkuu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Jana tulitangaza tutakuwa na sadaka maalum ya kutoka kwenye magonjwa na vifungo mbalimbali vya ukoo, na hata kama adui alitoa sadaka ya damu za watu, damu za kafara za wanyama, leo tutatoka kwa sadaka itakayokuwa harufu nzuri ya manukato mbele ya hii madhabahu. Hakikisha na huyu Mungu wa hii madhabahu anakutoa na kuponya. Hakuna ugonjwa utakao kuua wala udhaifu wa kila aina utakayagusa maisha yako. Wakati presi mwanaimba, mtumishi wa Mungu hapa atakupa bahasha, utaachilia sadaka yako. Na jana tulisema utaandika na magonjwa yanayowatesa kule nyumbani na vifungo mbalimbali. Kama ameshaandika, tumbukiza mule, weka na sadaka yako. Halafu wakati presti mwanaimba, utakuja mbele na hiyo sadaka moja kwa moja. Tutafanya maombi ukiwa na hiyo sadaka yako na hayo maombi yako. Halafu pale mwisho taruhusu sadaka itolewe. Unapotoa sadaka, amini kabisa kila vifungo vimeondoka, kila magonjwa yameondoka, kila nira imeondoka, kila mauti imeondoka. Hautaondoka na mauti wala magonjwa hapa tena. Ukiondoka hapa ni mzima. Bwana amekutetea na kupigania katika jina la Yesu aliye hai. Bwana nielewa, seme amen. Karibu Presti. Kama tayari, njoo kwa Bwana, njoo kwa Bwana, njoo kwa Bwana. Tumekwenda. Bwana ishe, Bwana haleluya, nipande, Bwana, Bwana niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. Bwana unipandishe. Naomba tufanye haraka, tufanye haraka. Naomba tuchukue muda, kama hujaandika utaandika hata baadaye. Ikishe, Bwana nipandishe, Bwana, Yesu kwa imani, Bwana nisimame, nipande milima yote. Bwana unipandishe.
E Bwana unipandishe. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako na mtumishi wako, nipo kwenye hii madhabahu, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu, na ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, na uniandike kwa upya kwenye kitabu cha uzima. Nimeikaribia hii madhabahu nikiwa na mahitaji yangu, iwe ni ya magonjwa, iwe ni ya mateso yanayotesa watu wa kwetu, iwe ni shida, iwe ni magonjwa, iwe ni mauti za kufanana. Yesu, nimesimama kwenye hii madhabahu nikiachilia kila uharibifu kwenye maisha yetu. Tunapoondoka hapa, tuache hapa. Hatavuka na haya magonjwa, hatavuka na misiba, hata kama ni ya kufanana, hata magonjwa ya kulisi. Bwana, ututenge, mimi na uzao wangu, mimi na watoto wangu. Na ruhusu damu ya Yesu iliyo kwenye hii madhabahu itutakase na ifanye vita na kila agano la kimizimu, na kila agano la kichawi, na kila agano la nila ya magonjwa, nila za mauti ambazo zimetesa ukoo, zimetesa familia. Leo hii Bwana, nasimama kwenye hii madhabahu na sadaka yangu na damu ya Yesu. Bwana, unitoe kwenye haya mateso, kwenye hivyo vifo vya kufanana. Kila msiba uliomua baba ukamua mama, ninaapili kwamba mimi na uzao wangu hatapita hapo. Bwana, utatuponya na kututenga na kila roho za mauti na magonjwa ya kila aina, na magonjwa ya ukoo na vifungo vya kila aina, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Kila mizimu, kila mapepo yanayosimamia hizo agano, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Haribu kila mpango wa adui, hata kila nila, bomoa kila kamba iliyofunga watu wa ukoo waliokufa na magonjwa. Usipite hapo. Watoe watoto wako, toa uzao wako, toa afya yako, toa shughuli zako. Hiyo damu ya Yesu ya hii madhabahu iende pamoja nawe, iende pamoja nawe, ikutoe kwenye hiyo misiba, hiyo tanzu, hiyo kamba, huo ukuta ule wazuia. Toka Bwana uliye hai, watoe kwenye hayo mateso, watoe kwenye hayo magonjwa, watoe kwenye hiyo misiba, watoe kwenye hayo mateso. Rapaka sete, rapoko ramanda, rapoko robo saka, rapaka, toka kwa damu ya Yesu aliye hai. Endelea kuomba mbele za Bwana. Jitoe mwenyewe, toa uzao wako, toa watoto wako. Walikopita wengine, usipite wewe hapo. Zabu mbichi kula wao, lakini ganze la meno lisipite kwenye maisha ya kwako. Hiyo damu ya thamani ya Yesu ipite kuponya maisha yako, ipite kuponya maisha yako, ipite kuponya maisha yako. Hiyo sadaka ya wanyama, sadaka za damu za watu, damu za miungu, tunasimama leo na Ufunuo 12:11, tunayashinda mapepo, tunayashinda mizimu na sadaka ya damu ya Yesu, na sadaka ya damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu ipite kuponya, ipite kuponya, ipite kuponya, ipite kuponya. Achilia sadaka ya damu ya Yesu iponya haya magonjwa, iponya hiyo misiba, hiyo roho ya ukiwa, hiyo roho ya huzuni, toka juu yao. Ndiyo Bwana, unapoponya magonjwa yao na mauti zao ambazo zimewatesa, ponya na uchumi wao, ponya na kazi zao, ponya na biashara zao. Bwana, ponya. Magonjwa ni haya haya yaliyoharibu uchumi wao, magonjwa ni hizi hizi ziharibu uchumi wao. Kila kifaa kinakufa, kila kinachofanyika kinakufa. Bwana, unayeponya haya magonjwa, ponya na uchumi wao, ponya na kazi zao. Kibali kilichoibiwa, heshima iliyoondoka, utajiri ulioibiwa, roho ya mauti toka juu yake. Matumbo yasiyozaa yapokee watoto, kansa ondoka,
HIV ondoka, sukari ya ukoo, kansa ya ukoo, malaria ya ukoo, uharibifu wa ukoo, ukichawa ukoo, toka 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 kwa damu ya Yesu. Ndiyo Yesu. Pingili zilizovunjika, pingili zilizosagika zianze kusogeleana muda huu, zianze kusogeleana muda huu. Miguu iliyovunjika, matumbo yasiyopokea watoto, matumbo yasiyozaa yapokea watoto muda huu. Napongea hapa, hiyo laana ya ugumba yanaondoka, hayo mateso yanaondoka. Bwana anakuondolea aibu yako, anakuondolea aibu yako, hicho kichaa cha ukoo, hiyo uharibifu wa ukoo, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Toka achia, toka achia, toka achia. Hiyo damu ya Yesu ipite kwenye tumbo lako mama, kwenye kifua chako. Hiyo pressure ya kupanda na kushuka inaondoka, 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 inaondoka kwa damu ya Yesu. Hilo jeneza lilochimana mizimu, jeneza lilowekwa na pasuka, kaburi londaliwa, linafukiwa. Bwana aliye hai anakupigania tena, anakusaidia tena, anakutetea tena, anakuponya tena. Rapoko ramanda rakashekerebo rapakata ramanda. Baba, uliosikia maombi na machozi ya mama huyu na machozi ya baba huyu, Bwana watoe walipokwama kwenye kichafuchafu cha ukoo, kwenye maagano ya ukoo, kwenye shida za ukoo. Bwana wapiganie leo, wapate kunyamaza kimya, wapate kunyamaza kimya katika jina la Yesu aliye hai na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu aliye hai na kwa damu ya Yesu aliye hai. Bado ninakuamini, bado ninakuamini Mungu wangu, bado ninakuamini, ye Bwana, bado ninakuamini, Yesu, bado ninakuamini, bado Bwana ninakuwa, utaniponya Bwana, bado ninakuamini, bado ninakuwa, utanitetea, utanipigania, Yesu, haleluya, unanitetea tena katika jina la Yesu aliye hai na kwa damu ya Yesu aliye hai. Karibu mtumishi wa Mungu, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Tenda mbele za Mungu pia tumshukuru Mungu wetu sisi sote. Tuombe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, tuombe kwa ajili, tujiombe sisi wenyewe. Mungu aendelee kutupa nguvu, aendelee kutupa neema. Hebu mshukuru Mungu wako. Mwambie Mungu asante hata kwa saa hii, mwambie Mungu asante hata kuingia nyumbani mwako. Mwambie Mungu asante hata kwa ajili ya baraka ambazo tumeziona mahali hapa. Tenda mbele za Mungu, omba kwa ajili ya mtumishi pia. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu pekee, hakuna mwingine isipokuwa ni wewe tu Bwana. Tunakushukuru kwa matendo yako makuu. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu na wa haki, na ahadi zako Yesu Kristo ni za milele na milele. Sifa na utukufu tunakurudishia Bwana. Asante Yesu Kristo, mwana Mungu hai. Wewe pekee yako unastahili sifa. Namleta mtumishi wako mikononi mwako. Najua ni Bwana ametumia nguvu nyingi, lakini Roho Mtakatifu aliye mwema na mwaminifu, endelea kumbariki, endelea kumuonekania, endelea kumtia nguvu Bwana. Endelea kubariki na familia yake, ukawalinda watoto wake, umlinde mke wake, kawabariki Bwana Yesu. Asante Yesu Kristo, mwana Mungu hai. Nakushukuru kwa upendo wako pekee. Nasema asante Bwana hata kwa ajili ya neema hii.
Na kushukuru Mungu hata kwa ajili ya waombaji wetu wote. Baba, walinde, watunze. Baba, wapiganie, usiwache wala usiwapungukie. Kawape neema na baraka Bwana. Bariki waimbaji wetu wote, uwe pamoja nao, maana nakuimbia wewe katika roho na kweli. Walinde watu Yesu. Bariki na wazee wetu wa kanisa. Bwana Yesu, tunakutumikia wewe katika roho na kweli. Kila mmoja umbariki Bwana Yesu. Kila mmoja umlinde Bwana Yesu. Bariki waimbaji wetu Bwana, wanaomba kwa ajili ya semina hii. Wanaomba kwa ajili ya utukufu wako. Mungu wewe pamoja nao. Uwabariki Bwana Yesu. Usiwaache kabisa wala usiwapungukie. Yote tunaweka mikononi mwako, tukiamini Mungu wetu ni mwema na mwaminifu na haki, na ahadi zako Bwana Yesu za milele na milele. Asante Baba yetu. Mtoto wako ataondoka mahali hapa. Kila mmoja ataelekea nyumbani kwake. Kila mmoja ataelekea kwenye kazi zake. Mungu kawabarikie. Mungu kawalinde. Mungu kawapiganie. Mungu kawatetee. Naombea na wanafunzi wetu ambao kesho wataanza mitihani yao ya taifa. Wanafunzi wetu wa darasa la 4, Mungu wabariki. Kikumbuka na shule yetu ya Agape Kahama, na iweka mikononi mwako. Wabariki watoto wetu hao. Wape neema na baraka Bwana. Wape kumbukumbu njema. Wape ufahamu mwema Bwana, wakutumikia wewe katika roho na kweli. Wewe ni Mungu pekee. Wewe ni baba yetu. Wewe ni ngao yetu. Wewe ni tumaini letu. Tena watoto wako Bwana Yesu wataingia mahali hapa kukushukuru Mungu kwa ajili ya sadaka ambazo Bwana Yesu umewapa neema na baraka. Watakutolea katika roho na kweli. Watakutolea kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa furaha, kwa moyo wa hiari. Watatoa vitu vyao vya thamani. Baba, ubariki sadaka yao na iweka mikononi mwako. Bwana Yesu, usimwache hata moja wala usimpungukie. Mungu wetu na baba yetu, wewe peke yako unastahili sifa. Wewe peke yako unastahili kuabudiwa. Najikabidhi mikononi mwako Bwana Yesu, hata saa hii na wakati wewe Bwana. Tunaomba neema yako Bwana wewe pamoja nasi, na mkono wako Bwana utembee pamoja nasi, uso wako Bwana uende pamoja nasi. Asante Yesu, wewe umesikia maombi yetu haya. Nawe Baba utatenda na utajibu sasa mapenzi yako. Na hata siku ya kesho, siku ya Jumatano, wewe Bwana Yesu, kwenye ibada yetu ya Morning Glory, Baba Yesu, tunahitaji tuanze na wewe Bwana katika masifu ya asubuhi. Tuendelee kukutukuza wewe katika roho na kweli. Umbariki kila mmoja ili aweze kuingia nyumbani mwako Bwana Yesu, aenda kukushukuru wewe na kukusifu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, asante. Wewe ni mweza wa yote. Hakuna msaada mwingine isipokuwa ni wewe. Sifa na utukufu tunakurudishia Bwana. Hakika umesikia maombi yetu haya. Nawe Baba utatenda na utajibu sasa na mapenzi yako. Ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Karibuni sasa mshukuru Mungu wenu. Tolee Mungu sadaka. Baada ya hapo niwatakia amani za Bwana. Mwende kwa amani yake Bwana.